najua vocals ni oh so glorious na ni popular, lakini juu ya meza kuna issue moja bigi ka notorious. Dem mzuri amenoki chali ni jangili, lakini chali haezi kubali juu ya nini? Akikubali watasema amekuwa soft kaspo, haiwezekani. Anajua nini? Anafikiria kwanza situation ziki nani mtaani. Nina respect 50 maamin, kikubali wataniuliza vipi wadi. Unaipenda, unaitaka pia.